Suajinla Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi. Uzima wa milele, utukufu wa wanyonge na heri ya wenye haki. Usikilize kwa wema dua za wanaokuomba na za vijana ambao wamekusanyika mbele yako mchana wa leo, ili wakitamani kutimiziwa kiu ya ahadi za ukarimu wako, wajazwe daima na wingi wa neema zako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Itika kama Wakristo, wala kiroho. Itika kama Wakristo. Anaishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Wimbo katikati kwa maneno, watu na wakushukuru, ee Mungu, watu wote na wakushukuru. Turudie. Watu na wakushukuru, ee Mungu, watu wote na wakushukuru. Watu wote, watu na wakushukuru, ee Mungu, watu wote na wakushukuru. Watu na wakushukuru, ee Mungu, watu wote na wakushukuru. Mungu na akubariki na wakati ule Yesu alipaza sauti ya
yake akasema, aniaminie mimi, aniamini mimi, bali anamwamini yeye aliyenituma. Hivyo karibuni tuweze kutafakari neno la Mwenyezi Mungu siku ya leo, tukiwa katika wiki ya nne ya kipindi cha Pasaka. Kama tulivyosema wakati tulikutana, ni kwamba tunaendelea kusherehekea ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo kutoka kwa mauti, na ambao ni mshindi wetu sisi sote wa Kristo, ambao kuna imani na matumaini ya ufufuko, ya maisha yajayo, maisha ambayo hayana mwisho. Katika somo letu la kwanza kwa kitabu cha Matendo ya Mitume, tumesikia jinsi neno la Mwenyezi Mungu linavyoendelea kuenea katika pande zote za ulimwengu, na baadhi ya wale ambao wanaolifanya kuelea na kufikia watu wengi ni mitume. Na tumewazikia mitume wakitajwa hapa, ambaye ni Paulo, Yohane Marko, ambaye tunasema pia ni mwandishi wa Injili ya Marko Mtakatifu. Na pia kulikuwa na mtume kama Barnaba, kama Paulo. Hao wote walijaribu sana na walijitolea sana kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu, hadi Mwenyezi Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu akasema ya kwamba nitegeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi yangu. Kutuonyesha ya kwamba hata kila mmoja wetu, we have been called and we have been set apart. Ambia mwenzako, you have been called and set apart. Awe tuweka. Yes. Tumeitwa na tumetengwa. Ndio maana tukasikia ya kwamba nitengeneni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Kwa hivyo kila mmoja wetu ako na jukumu ambalo anastahili kulifanya. Usione ya kwamba ulizaliwa ama uko hapa duniani without a mission. You are in this world for a mission. It is and it's our responsibility as young people to make sure that we have known our mission in life. Uliza mwenzako, what is your mission in life? Tu wange kwenye yao seo kurani wapo wano kurani ituma na kurani kwa kurani ki? Na kurani yani asifu wa jini leo kurani ki? Oh kurani, you have been called and set up a? Set up in life. You are not here just to stay to eat to and at the end of the day to die. No, you will die after you have accomplished your mission. Are we together? Yes. And at this point now, many of you are supposed to have known their mission. What are you best in life? As I have asked you now and then, wewe, ili unaangalia, Mungu alikuita, alikuweka hapa duniani, uweze kufanya nini? Mungu ni mwema? Kila wakati. Na kila wakati? Mungu ni mwema. Do you believe that you have been called and set apart? Uliza mwenzako, do you believe that you have been called and set apart? Your mission is their mission is to do what? To win. Yani anakula saa moja amefanya nini? Amekula saa ina amefanya nini? Amekula saa amefanya nini? Saa nana amefanya nini? Saa isi wanayoni wanasema, imefika saa nana hatukula kitu. Your mission is not there to do what? To feed your stomach. No, you have a special what? Mission. Nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyofanya nini? Niliyowaitia. Na wewe umeitwa na kutengwa kwa ajili ya kazi yake Mwenyezi Mungu, Hakikisha ya kwamba maisha yako ambayo uko hapa duniani unayafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Unafanya yale yote ambayo Mungu alikuita uweze kufanya nini? Kuyafanya. Saint Paul was a young man. Lakini aliyafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Na kanisa likafanya nini? Likaendelea. Tunapofanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, jamii zetu zinaendelea. Familia zetu zinafanya nini? Zinaendelea. Wazazi wetu wanafurahi. Mungu anafanya nini? Anafurahi. Lakini ukiona mahali ambapo kitu kimekwama, inaonyesha kwamba hata watoto hawakufanya nini? Hawakuzaliwa huko. Ndio maana akamkizia alisema ya kwamba esi nyeukwano be, kaumleta kwa kina ki? Ezi okwa na mwewe? Ayo mrawo, kama isi kena wa tina ki? Mba, kena wa tina ki? Uliza mwesako, una kika ya hewa kwa? Una kika ya hewa kwa? Familia yake inaweza kuongea vitu vifaa kwa sababu you are not ready to perform your mission. Angalia jinsi Barnaba na Sauli walipofanya kazi yao walioitiwa, na kwa kweli tunaona mapokeo yao, tunaona matunda yao, tunaona imani ambayo wameiacha nyuma.
You have been set apart for a certain mission. The first and foremost thing you are supposed to do in your life is to recognize your mission. Your mission. Your mission. Tell me, when I go to your country, what are you going to do? We should go to Brazil. What is good? Some mistake. Penye nilikuwa tenchifu aliweka vizuri sana. Alisema yu mkulana alia alifika kijiji, akaenda na mwingine kuchukua nini, akafika akamkuta akambeba. Uliza mwenzako, what is your mission in life? Ipate
kujazwa furaha isiyo na mwisho. Kwa kuelewa yaliyo mema na mazuri, daima mwende mbio katika njia ya amri za Mungu, mpate kufanya warithi pamoja naye na wateule wa mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashuke na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Bariki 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 bariki.